ya Siaya wamemshutumu gavana wa kaunti hiyo James Orengo kwa madai ya kuwatenga ama kuwatengea nafasi Finye kwenye uteuzi wa nyadhifa kuu kwenye serikali yake. Kulingana na mbunge wa Game Kusini Brian Anyango almaarufu Otompolo, uteuzi wa mjumbe wa kaunti uliofanywa na gavana Orengo ulitegemea ama uliegemea upande mmoja na unafaa kufutiliwa mbali, wakidai hauzingatii sura ya kaunti. His Excellency Governor James Orengo forwarded the list of his nominees to various chief officers positions in his Nyalore government to the County Assembly for vetting and consideration. Niliona report nominee wenye governor alipeleka kwa County Assembly. Mimi nasema kama mtu wa Game, si kuona jina lolote ya mtu kutoka Game. Na niliona position yenye alichagua kutukochogu ya gender and youth. Could see youth. And not featuring anywhere, thus begging the question if regional balance was considered. It's evident that the nominees are majorly political rewards.